Wow, welcome back guys, and as we told you manze tukianza venye imekuwa tu fiti. Yaani tulisema tutakuwa na requests zako zenye unatuma, of course your shout out tunazibiga pale. Of course you are sending also a scripture that is speaking to you through this season and inakutake, yani inakuasha into December and to the end of the year. So you have been doing that and now you have come to that segment to me DJ Andy C. Yes. Ametucheze hizo brand new music zenye zime drop this week. Uh-huh. And you guys are, if you're loving on the music, continue sharing, continue requesting the song. Of course zikuwe za baraka. Mm. And you support the gospel. Ama ni aje. So when we are coming to this segment, tunajuanga hiyo ngoma tumecheza ya mwisho, that is that artist, yeah? Maybe hamjakuwa mkimuona, but ngoma yake maybe mmeiona mahali kiplay, and he is here with us to drop it and to launch it for the very first time on TV. Ni ngoma imetokea this week. So, yeah, of course now you know imekuwa ni the first premiere here on JC Circle Show. And the guy goes by the name Goche in the building, manze. Karibu sana, bro. Thanks, Jo, sana. Uko fiti? Yeah, Jo. Feel home, manze, sabu hapa hivi ni home sasa. Apo. The moment umeingia tu, manze, na the moment ngoma yako wasa ume request, we call it home, and you are a friend of JC Circle. Thanks, sana. Karibu sana. Yeah. Goche, manze, for wale wase wanakuwatch for the very, very, very first time, sabu kuna wase wamekua kiona ngoma yako, na kuna wenye sasa leo ndiyo wame commit for the very first time. Ebu, waambie we ni nani, tujulisha we ni nani, maybe ulianza mziki lini, alafu tutaendelea, wase wakujue. Mini Goche, mini msani, music nilianza kitu form 2 hapo, yeah. Nimekuwa nikiandika music, lakini so far nilikuwa concentrate na drugs after hapo. So music siku concentrate nayo sana. Okay. Yeah. Na before sasa hata useme kuhusu muziki, jina yenyewe Goche, sijui kani jina yako ama jina ya usanii? Hiyo ni jina yangu, lakini saa hiyo ni jina yangu nilipatiwa na kuzo wangu fulani anaitwa Mwas. Eh. Ni nickname alitoa kutoka jina yangu Ngoge. Oh. Mm. So ilikuwa before hata maybe uingie kwa muziki. Sasa alafu ukasema ulianza muziki. I guess ilikuwa nishaingia. Ulikuwa ushaingia kwa muziki ndio hiyo nickname ikakam through. Alafu tunaona umesema ulianza kuandika ngoma kitambo. Lakini so far umefanya ngoma kama ngapi? Sizijua. Ni mob. Yaani ni venye ni mingi. Si mob sana. Okay. Yeah. Lakini si lakini kuna zenye umerelease. Yeah. Ni kanga pia. Okay, sasa zenye nimerelease ni kaa kutoka niitikie Christ ndio hizo sana nimerelease. Ni kama mpigie makofi. Hiyo bedhe imekuwa kiplay. Asante ni sana Jo. Yeah, na DJ Andy anaipenda sana pia sisi wote tunaipenda. Yeah, niliona ki dance sana. Yes. Manze ni ngoma powerful sana. Alafu unaweza tuambie ume highlight ukisema before meet Christ. So kuna hiyo jani ilikuwa. Hebu tuambie before you meet Christ umesema tu hivyo. Ulikuwa unafanya nini ama ni nini ilikuwa imekuhold? Unasema unajua mtu kila saa give life yake kwa Christ. Kuna ile anasemanga kuna life nimepitia na uishi manze ningejua Christ kitambo. Kuna ile unakuanga na hizo mawazo ama hiyo feeling unawish ungejua Christ kitambo. Mimi kitu naweza sema unajua God anakuaga na reasons za kila kitu unajua. Labda nilipitia hapo ndio nilan kitu. Lakini so far before ni meet Christ nilikuwa msema dress sana yani unajua. Wow. Nilikuwa msema dress sana, nilikuwa mse na smoke weed, nilikuwa mse na kunywa tea sana, nilikuwa mse mogoka sana kushikisha. So venye nimeenda Madhare mara mob sana, Madhare hospital juu hiyo. Wow, ilikuwa that intense yani. Nimeenda zingine mob mara mingi napelekwa by force kwanza unajua. Wow. Yeah. Lakini kukakaa mtime ikakuwa ni turnaround ya life yako ukapatana na Christ. Yeah. Na sasa hapo ndio uliamua kumserve. Ilikuwa kitu 2017 katikati mwa mwaka huko. Yeah. So ilikuwa tu nimelala kwa bed. Furaha mob ikanikamia. Yes. Hiyo ilikuwa connection yangu na God. Wow. Najua. Wow. Nikaanza kuforgive wase wale watu walishinikosea. Nikaanza kuomba naambia tu God love wasamehe unajua. Yes. Hapo hapo nika feel healing yani na take place kwa body yangu. Nika feel nilikuwa ilikuwa tu that ilikam hata si ati ulikuwa kwa service, ilikuwa timi someone inaendelea. Ni God